Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Muhammad Salanga. Leo nakwenda kufundisha jinsi ya kutengeneza juisi ya matunda. Matunda haya katika juisi itajumuisha na maparachichi, ndizi kidogo, maembe, tangawizi kidogo na passion. Nadhani unayaona hapo matunda ambayo tunakwenda kuyatumia katika kutengeneza juisi hii. Parachichi hiyo nimeshamenya, nimegawa kiasi, ila hapo ni passion, juisi ya passion ambayo nimeshaisaga tayari. Hapa pembeni nina tangawizi, hii hapa ni nanasi, nimeshalikatakata. Hilo unaona hapa ni maembe. Kwa mchanganyiko wangu wote niliweka kwenye sufuria moja, nikaongeza maji kisha nikaweka sukari kwa ajili ya kublend. Naweka kwenye blender yangu hiyo ili niweze kublend. Muona kama hapo. Unasaga vizuri kabisa. Kwa hiyo kama juisi nahisi blender yako haiwezi kuleta shida yoyote kwa sababu inasaga vizuri, haina shida. Naona nasaga hapo, tena naendelea kusaga. Juisi yangu ilikuwa nyingi, kwa hiyo hapa naendelea kusaga. Mwona kama hivyo, naendelea kusaga hapo. Hatua inayofuata sasa ni kuanza kuchuja. Shamaliza kusaga, hatua ambayo inafuata kama juisi ya biashara, unaanza kuchuja. Hata kama ikiwa sio ya biashara, ila ni lazima uwe na chuja. Mwona hapo na chuja kama hivyo. Lengo la kuchuja ni kutoa yale makapi ili tuweze kupata juisi mzuri kabisa. Kumbuka tuna madarasa yetu WhatsApp, tuna darasa la bidhaa za nywele. Ina shampoo, non-sulfate shampoo, ina mafuta ya nywele, ya mgando, infused method, na ya maji, tuna leave in conditioner, tuna pink lotion, na tunafundisha mambo mbalimbali yanayohusu bidhaa za nywele. Tuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, sabuni za mche, sabuni za tiba, na madarasa mengine kaza wa kaza. Ukihitaji kujifunza, utanitumia message WhatsApp kwa namba hiyo inayotembea. Niambie mwalimu Saranga nahitaji kujifunza darasa fulani. Mimi nitakupa muongozo, vitu gani vya kufanya, vitu gani vya kuzingatia ili uweze kujiunga na hilo darasa. Baada ya hapa juisi yetu iko tayari kabisa, imewekwa kwenye friji. Imeshapata ubaridi, tunakwenda kuweka kwenye glasi zetu kama hivyo. Juisi mzuri kabisa, tamu bara. Kama wewe umeipenda unaweza kujaribu ukatengeneza juisi mzuri na watu wataipenda. Hata kwa kibiashara unaweza kufanya safi kabisa. Hii nitengeneza ndoo ya lita 10. Nipata juisi nyingi sana. Kwa hiyo ni hivyo, ni namna ambavyo juisi inatengenezwa ya matunda mbalimbali. Karibu sana, nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Bye bye, inaitwa Mwalimu Saranga.